السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم هو رب هذه الدعوة محمد الوسيلة والفضيلة بعثه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. بعدكم شكور من يزمونه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wausieni na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na taqwa Allah, tuwe ni wenye kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kuyaacha bali na kuwa mbali nayo yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, sababu mambo haya tukiyafanya ndiyo maana ya ucha Mungu na ndiyo maana ya taqwa, na natija yake Mwenyezi Mungu atatutengezea mambo yetu na kutusamehe dhambi zetu, kama anavyotuambia kwenye Qur'an: enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, fanyeni aliyowaamrisha Mwenyezi Mungu, acheni aliyowakataza Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana yake. Sasa kama nyinyi mtasema muogopeni, mpendeni, vyovyote vile ni sawa. Maana wakati mwingine lugha ya Kiswahili hukosa maneno kutafsiri Kiarabu, jamaa wakapachika vile wanavyoona yao ni sawa, lakini hatuwezi kutafsiri ittaqullaha ati kawa the same Kiswahili muogopeni Mungu. Inaweza kuwa mpendeni Mungu, sababu maana ya taqwa ni mtu kuweka kinga baina yake na adhabu ya Allah. Hivi ndivyo wanazuoni walivyoieleza taqwa: kujiwekea kinga baina yako na adhabu ya Mungu kwa kutenda ulioamrishwa na kuacha yale uliokatazwa. Sasa mtu anapotenda aliyoamrishwa na Mungu na akaacha, huwa amempenda Mungu au amemwogopa Mungu? Na hakuna dhiki wala hakuna makosa kuchanganya yote mawili, maana anayempenda Mungu automatically pia atamwogopa. Ataogopa kukatika yale mapenzi yaliyo baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ataogopa kufanya kila ambalo litamfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasirike. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyowaita waumini,
ittaqu llaha waqulu qawlan sadida, na muzungumze maneno yaliyo sawa yaliyokuwa mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Mtakaposhikamana na haya mambo, mkao ni wenye kutekeleza amri ya Allah jalla jalalu, na muwe mbali na yale Mungu aliyowakataza, na muhifadhi ndimi zenu, maneno yenu yawe ni maneno mazuri ya sawa, Mwenyezi Mungu jambo la kwanza atawatengezea mambo yenu na kuwasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakika huyo ndiye aliyefaulu. Unwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala inamaanisha nini kuwa mimi ni Muislamu ama wewe ni Muislamu? Inamaanisha nini mtu kuwa ni Muislamu? Hii ndio khutba yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wanadamu wote kutokana na watu wawili. Ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu au Mola wenu ambaye kawaumbeni nyote kutokana na mtu mmoja. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hivyo kwanza tu tuelewe kuwa wewe na mimi hatuishi peke yetu katika hii dunia, tunaishi na watu wengi. Wakiwa ni wazazi wako, wakiwa ni watoto wako, wakiwa ni majirani, wakiwa ni Waislamu, wakiwa ni wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi nyote mumeumbwa kutokana na watu wawili hawa, Adamu na Hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu akawaletea uongofu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Kwenye sura Taha na hii nyingine kwenye sura Al-Baqara. Mwenyezi Mungu kwenye aya zote hizi mbili anawaeleza wanadamu kwenye kuishi kwao duniani kawaletea uongofu. Yoyote atakayefuata ule mwongozo wa Mungu na ule uongofu aliokuja nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtu hatopotea. Huyo mtu hatakuwa na huzuni, huyo mtu hatakuwa na hofu يوم القيامه. Hatahuzunika duniani wala hatakuwa na hofu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala hatopotea kwa sababu gani? Ala huda Allah. Yuko katika ule uongofu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka ashikamane nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumiliza rusul, manabii au mitume, wote wanakuja na jambo moja peke yake, wanawaita wanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wawe ni wanadamu bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumiliza manabii akawaletea na vitabu wanawafanyia wanadamu ulinganizi ili hao wanadamu wawe watu wazuri. Da'wa ya manabii ni kumuita mwanadamu awe insanun salih, mwanadamu aliyekuwa mwema. Na mwanadamu aliyekuwa mwema ndiye yule anayemtaka Mungu akamuita Muislamu. Hivyo basi ule uongofu waliokuja nao manabii kwa wanadamu ni kuwaita katika Uislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia, Mwenyezi Mungu ameikubali. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu yuwaitambua ni Uislamu. Na kesho siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atazikana dini zote. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayejibandika dini nyingine au atakayejitafutia dini nyingine ambayo si al-Islam, Mwenyezi Mungu asema hatokubaliwa. Bila shaka mtu huyo akhira atakuwa ni miongoni mwa wale watakao khasirika. Ndugu zangu Waislamu, kuwa Muislamu ni kuwaje? Au Mungu ataka sisi tuwe Waislamu tuweje?
na warejesha pale pale. Wewe kuwa Muislamu lazima uwe mwanadamu mwema. Binadamu aliyekuwa mwema ustahiki kuitwa Muislamu. Na huwezi kuwa mwanadamu mwema wema wako wasipofaidi wanadamu wengine. Wa illa hakuna maana ya wewe kujisalimisha kwa Mungu wakati wale walioumbwa na Mungu hawafaidiki na Uislamu wako. Na huwezi ukasema mimi nasilimu Mungu afaidi. Mungu hafaidi na Uislamu wetu. Mungu ni tajiri. Mungu, sisi tunapofanya matendo yote haya hatumuongezei Mungu ufalme. Wala tutakaposhirikiana sote tukamuasi hatumpunguzii Mwenyezi Mungu ufalme. Hivyo tunapokuwa Waislamu, tunapojisalimisha kwa Allah, mambo ni mawili: wajifaidisha wewe na wanufaike watu wengine. Uislamu wako wasipofaidi watu wengine, basi hata wewe mwenyewe wafaa ujiulize, sababu wewe huko peke yako hapa duniani. Ni lazima ule Uislamu wako wafaidike watu. Na ndio maana tukaenda katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuwekea wazi wale waliokuwa na ufahamu finyo wa kuelewa Uislamu ni pale atakapotengeneza alaka yake na Allah jalla jalaluhu bila ya kupatikaniwa matunda na athari kwenye maisha yake anapoishi na wanadamu. Sisi tuishi na wanadamu. Hivyo sisi kama kweli tumejisalimisha kwa Mungu, athari ya kusilimu kwetu iko wapi kwa watu? Ndipo katika hadithi Abu Huraira, huwa hadithun sahih, asema Abu Huraira alielezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mwanamke ambaye aliweza kuhuisha usiku wake kwa sala na mchana wake kwa saumu, atekeleza faradhi na sunna, lakini alikuwa akiudhi majirani zake kwa ulimi. Mtume alipoelezwa kwenye riwaya moja asema huyo mwanamke hana khairi, na kwenye riwaya nyingine asema hiya finnar, huyo mwanamke ni wa motoni. Sasa vipi wa motoni? Na amefunga na ameswali, na kabla ya kusali amesema la ilaha illa Allah. Lakini ni kwa sababu athari ya kusilimu kwake na Uislamu wake haikuonekaniwa katika maisha. Msifikirie Waislamu kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mungu, Mungu a benefit, apata faida kwa kusilimu kwetu. Abadan. Faida kama hatuipati sisi, wewe ni mtu muovu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi nyingine anasema ahabbu an-nasi ila Allah, wale watu wanaopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum lin-nas, ni wale watu wanaonufaisha watu, ni wale watu ambao watu wananufaika nao, wananufaika kwa maneno yao, wananufaika kwa mali zao, wananufaika kwa fikra zao, na hata wananufaika kwa akhlaq zao. Hao ndio wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alitaka Uislamu ubebwe na nguzo tano ambazo hata mtoto mdogo ukimuuliza arkanu lislam haraka tu atakujibu: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus salah wa itauz zakah wa sawm ramadan wal hajj. Hata mtoto mdogo atakujibu. Lakini ndugu zangu, mwenye kutazama hizi nguzo tano za Kiislamu zote za kujenga wewe uwe Muislamu bora, maana shahada la ilaha illa Allah ambayo haina alaka na akhlaq, hiya mujarrad kalimat la tanfa' wala tadur, kama kusema kwako ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hadhihi alkalima idha lam yumayyizuka an ghayrik bi akhlaqik wa af'alika at-tayyiba fa hiya mujarrad kalimat. Hata kasuku kimfunza anaweza akasema. Na ikiwa sala yako, sala tano hizi wewe unazosali,
zisipo sala hizi kukukataza wewe na munkar na machafu na kuishi na watu vibaya na kukufunza wewe ukawaweza angalau kusaidiana na wenzako, basi hii sala wallahi fahiya mujarrad afaal wa harakat, ni vitendo tu vya kuinama na kuinuka, haina athari yoyote. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar fawailun lil musallin alladhina hum fi salati alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yuraun wa yamnaun al ma'un. Hata kuishi na wenzako wewe vitu vidogo vidogo vya kuwazima wenzako huwezi ukawazima kisha wewe wasali. Wewe unapojiona kwamba swala yako haijaweza kuwafaidisha waislamu wenzako, basi ile swala ni kuinama na kuinuka tu, ni harakat. Ikiwa saumu yako saumu haiwezi kukutengeneza tabia zako, ukaacha ukweli, ukaacha urongo kwenye kuamiliana kwako na watu, ikakufunza uaminifu na rahma, saumu hiyo ndugu zangu ni kukaa na njaa, wala Mungu hana haja nayo. Ikiwa hija yako, ikiwa zaka yako, zaka haikuweza kukulea wewe na kukusafisha ukaweza kujenga alaka baina yako na wale fukara almuslimin, basi zaka yako ni kama vile unapotoa tu mali yako kwenye kujifurahisha mwenyewe duniani, wala haina alaka na kupata ajr kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu haija kujenga uislamu wako. Hija yako kama kwenda kwako haji kutangamana na watu zaidi ya milioni mbili, hakukufunzi wewe kuacha maneno machafu na vitendo vichafu na mijadala isiyokuwa na maana. Hija hiyo ni kama vile tourist umekwenda zako Ulaya au kokote kwingine, wala hiyo ibada hiyo ya haji haijakuwa na athari yoyote kwenye maisha yako. Ndugu zangu, haya maneno tukiyazungumza kwa haraka, pengine mtu haenda akasema ni maneno yangu nimeyapangilia. Bora twende na moja baada ya lingine taratibu, ndio mpate kuelewa tunapozungumza Muislamu ni nani, ili na wewe upate jawabu hapo hapo ulipokaa. Wewe ni Muislamu? Tukianza na shahada, ndio hii ya kipekee kutufanya sisi Waislamu. Sababu tukizungumza neno imani kwa ujumla, hata wasiokuwa sisi hudai na wao wana imani. Lakini imani yao je, ni sawa na imani yetu? Imani ya kuamini Isa ni mwana wa Mungu, imani ya kuamini Uzair ni mwana wa Mungu, imani ya kusema na moto ni Mungu, imani ya kusema ng'ombe naye ni Mungu, yaweza kuwa sawa na imani yetu? Haiwezi kuwa sawa. So miza yetu sisi ni hadhihi alkalima, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sisi tuamini ya kwamba Mungu ni mmoja peke yake na ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, aliyekamilika, sifa zake zimekamilika, majina yake matakatifu yamekamilika. Mungu wa kipekee mwenye uwezo wa kila lake jambo, anapotaka liwe huliambia kuwa na likawa azza wa jalla. Huyu ndiye Mungu wetu sisi peke yake. Neno hili haliwezi likawa ni neno lenye kuzingatiwa lisipoleta maana ya kutubadilisha sisi tukawa ni watu tofauti na wengine. Sasa iko ina tofauti gani ikiwa wewe unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na aliyesema naye Uzair ni mwana wa Mungu, na aliyesema naye Isa ni mwana wa Mungu, na aliyesema ng'ombe, nyote muwe mtakuwa sawa? Vipi nyinyi mtakuwa ni Waislamu? Yaani tofauti yenu ni nini? Pengine mwingine atasema hapana bwana, Sheikh bwana, hii iko ndani, sisi tuamini ndani, wale ndani yao ni kubovu. Na mimi nawauliza, ndani yako imsaidie vipi mkeo? Ndani yako imsaidie vipi mimi? Ndani yako iwasaidie vipi majirani? Ndani yako iwasaidie vipi wengine? Kwani tofauti ya wakweli na warongo si nifaq? Si unafi? Si Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi man yaqulu amanna hum qalu aidan amanna billahi wa hum la yu'minun. Na wao hawana imani. Kwa hiyo hapa ndani sisi tumwachia Allah. Lakini tunataka hapa nje kuona tofauti ya aliyesema la ilaha illa Allah na wengine ambao hawakuikubali la ilaha illa Allah. Kama hakuna tofauti, basi lazim tujiulize huu Uislamu maana yake ni nini? Mimi nimekuwa Muislamu kwa la ilaha illa Allah, sivyo? Okay, kitu gani kinanifanya mimi tofauti na watu? Mimi kwenye biashara zangu mrongo. Mimi mke wangu hana raha ndani ya nyumba. Mimi majirani zangu wote wanilani. Mimi nikipewa amana siwi mwaminifu.
mimi nikipata nafasi sifanyi uadilifu, mimi ni dhalim, na mimi nasema la ilaha illa Allah. Na anayefanya kama haya siyekuwa mimi, tofauti yetu ni nini? Ndipo nikawaambia la ilaha illa Allah isipo kufanya wewe unique, tofauti na wengine, ikakupa matendo ambayo watu watayashuhudia, mpaka watu wakikutazama kwa akhlaq zako na tabia zako na maneno yako wanaulizana, huyu nani? Wanaambiwa huyu ni Muslim, huyu ni Muislamu. Lakini si yule ambaye akitazamwa jawabu aambiwa huyu ni Muislamu ndani. Ashkhusana ndani, mimi siwezi kuona ndani, wala yoyote mwingine. Sichotaka kuona Uislamu tumeudhihirisha katika vitendo. Na ndio maana katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akafungamanisha Uislamu, jamani, hatuwezi kuugawa tunavyotaka sisi. Wewe unaposema mimi ni mtu wa akida, mimi ni mtu wa imani, akida yako na imani yako ina alama gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatubainishia katika hadithi yake sahih tena iliyo wazi kabisa, basi tu inahitaji watu wazingatie. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Sikizeni maneno, man kana, sasa wewe utajijua kama upo ama haupo. Yoyote anayemwamini Mungu, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na anaamini kwana kuna siku ya mwisho ambao ni siku ya malipo, tufanye nini ya Rasulullah? Falyukrim dhaifa, namkirimu mgeni wake. Wewe utaona shay basit, kumkirimu mgeni. Naam, kumkirimu mgeni ni alama ya imani yako na itikadi yako, ni alama ya imani yako na itikadi yako, na ndio inaojenga Uislamu wako. Mtume wetu Muhammad alipojiwa na Jibril alisifiwa na nini? Na wakati huo hajafaradhiwa sala wala hajafaradhiwa saumu wala hajafaradhiwa hajj, atoka kule atetemeka na joto lote lile la Maka mnalijua, arudi kwa Khadija, zammiluni zammiluni. Khadija amwambia nini? Wallahi la yukhzika Allah, Mungu hakuachi wewe. Kisha akamsifu na sifa gani? Wewe watukuza wageni, wewe wakirimu wageni, wewe wasaidia wanyonge, wewe uko pamoja na watu wenye haki, Mungu hawezi akakuacha. Kamsifu na zile akhlaq na zile tabia alizokuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, asiudhi jirani yake. Man kana, mimi ni Muislamu, mimi nina aqida ya Kiislamu, wa ana aqidatak wa anta tu'dhi jarak lam yaslam minka ahad lal ahya wala al mauta, hawajasalimika na ulimi wako si walio hai wala walio kufa, wote wewe wawatukana na kuwaponda, wewe Muislamu gani? Imani yako iko wapi? Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu. Kwani itikadi ni nini? Hii si ndio imani? Hii ndio aqida. Anasema yoyote anayemwamini Mungu, wewe unayesema ashhadu an la ilaha illa Allah na unaamini siku ya mwisho katika zile imani arkanu sit, kwamba kuna siku ya mwisho, mtume asema falyakul khairan, nazungumze maneno mema, maneno mazuri, au kama hana ya kuzungumza liyasmut, anyamaze. Kunyamaza kwako ni bora kuliko kusema kama huna mazuri ya kusema. Sasa wewe wadai itikadi ipi na imani ipi kama ulimi wako mchafu, kama wewe mrongo, kama wewe dhalim fatani, wewe wadai imani gani? Ndipo nikawaambia hata tukianza na masala ya itikadi ambayo ni ya ndani, bado mtume ameweka alama yake nje. Kama wewe kweli ni mu'min, washuhudia kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na waamini siku ya mwisho na hisab na janna na nar, basi ishi duniani na wanadamu vyema.
usitosheke ati mimi namfanyia Mungu. Mungu hataki ibada zako. Man amila salihan fali nafsi wa man asafa alaiha. Umedanganyika. Kama utajiona eti wewe wafanya ibada, umetengeneza alaka yako na Mungu, lakini hujui kuishi na watu. Mkeo hana raha nyumbani, watoto wako hawafaidiki na Uislamu wako, majirani wenzako hawana raha. Usidanganyike eti kuwa wewe watosheka, mimi bora Mungu wangu watu hawanihusu. Umekosea. Wewe hapa waishi na watu. Tukaenda katika ibada ya sala. Wallahi hawakukosea wale waliosema, mwenye kusali mtazameni nje wala sio ndani ya msikiti. Sala yako imeleta athari gani kwenye maisha? Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha, inakataza, inakukanya kabisa na machafu na uovu na dhulma na hila na ghish na mengineo yote. Mwenyezi Mungu asema ole wao, moto mkali ni wao wanaochelewesha sala, wanaojionyesha na wanaozuia vitu vya kuazimana. Wayamnauna almaun. Wewe wasali nini? Jirani akikuomba maji humpi. La hawla wala quwwata. Ayu islamin hadha? Laysa bimu'min, hana imani. Billadhi yashba'u wa jaruhu ila janbihi ja'i'. Hana uislamu, mtume anasema. Hana imani. Anaweza akashiba jirani yake ana njaa. Hana imani. Wallahi la yu'min. Hadith nyingine. Fayukarrir salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Kila man ya Rasulullah? Qal alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ayu islamin hadha? Huyu ni muislamu gani ambaye majirani zake hawasalimiki na yeye? Mtume anasema hana imani. Aulizwa nani ya Rasulullah? Asema yule ambaye majirani zake hawasalimiki na shari zake. Kisha mtume anatufafanulia kwenye hadithi nyingine sahihi vile vile. Almuslimu, yani muislamu wa kikweli ambaye uislamu wake umekamilika. Man, ni yule ambaye salima almuslimun, waislamu wake wamepata amani. Min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio muislamu. Muislamu hadhulumu mtu. Muislamu hatukani mtu. Yani viungo vyake viwili hivi kama havinufaishi havidhuru. Huyu ndiye muislamu. Sasa yule anayesali, mtazameni nje kule, sala yake imemlekeza vipi? Je, waislamu wamefaidika na sala yake? Je, mke wake nyumbani amefaidika na sala yake? Je, watoto wake na majirani zake na wafanyakazi wake wamesalimika na sala yake? Kama si hivyo, regelea ibada yako hiyo. Regelea ibada yako hiyo. Wewe unapofanya ibada, wallah marbut, yani umejifunga wewe na waislamu wenzako ndani ya sala. Vipi utaishi na waislamu vibaya? Wewe wasoma tashahud, waombea wenzako Mungu, attahiyat, الصلوات الطيبات المباركات لله. كيشا سمانين. السلام عليك. يعني متومة صلى الله عليه وسلم. وعلى عباد الله الصالح. من هو هؤلاء عباد الصالح؟ الذين يصلون معك. ولو نوصلنا واو. Ndiyo hao waja wema, unawaombea amani. Na ukimaliza sala wazunguka kulia, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Wawaambia nani kama huwaambii waislamu wenzako? Kisha wai wakati huo huo ndani wewe una chuki na ndugu yako muislamu. Salamu gani hiyo unaumpa? Tanakud. Huu ni mgongano. Wajidanganya nafsi yako. Wamzungukia muislamu, salamu alaikum. Na ukimwona mfulani ushakunja sura wewe. Wewe muislamu gani? Wewe umesahau innamal mu'minuna ikhwa. Wewe umesahau Mungu asema fa ina aqamu ssala wa atu zakata fa ikhwanukum fi ddin. Sasa ikiwa ni tabia yako ndani ya msikiti, nje ya msikiti wewe ni nani? Nje ya msikiti pale wewe ni nani? Kama ndani ya msikiti waweza kumbagua muislamu mwenzako, basi mmekosana. Huku wamdanganya. Salamu alaykum wa rahmatu, amani ya Mungu juu yenu, amani ya Mungu juu yenu.
na ndani Sheikh una mafundo ya chuki na hasad. Ai Islam hadha. Ndugu zangu wa Islam, tukende katika ibada ya zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema khudh min amwalihim, chukua kutoka kwenye mali zao sadaqa, tutahiruhum wa tuzakihim, ili upate kuwasafisha na kuwalea. Atazkia huna bi maana tarbia, utoe mali ujenge alaka yako na fukara. Hii ndio maana ya zaka. Natazameni ndio mfahamu, ilipokuwa watu watakao kuwa na mali ni wachache, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanua mlango wa sadaqa mpaka mwisho akasema tabassamuk au tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, hata kucheka ndio sadaqa ulionayo, cheka, lakini lazima ikurekebishe. Hii ndio maana ya zaka. Ikafanywa wasi kuondosha uchafu barabarani, kumuonyesha njia aliyepotea, nyote mwingie katika mlango wa sadaqa, hata kama hujatoa ndururu yako. Yatosha kukutana na ndugu yako Muislamu na uso wa furaha, inatosha. Kama ni zakani hivyo hivyo, ndugu zangu Waislamu. Sasa ibada zote hizi, ndugu zangu Waislamu, zote kwa jumla zatupeleka wapi? Mwajua zatupeleka pale pale, innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Sasa kama wewe ni Muislamu na wazifahamu nguzo za Kiislamu, zisikutengeneze ukawa ni binadamu mzuri bora katika kuishi na watu wote. Hujaelewa maana ya Uislamu. Mtume asema nimetumilizwa mimi Muhammad li utammim, kuja kutimiza makarim al akhlaq. Nachunguzeni kwenye Qur'ani, Mtume kasifiwa na sifa ipi? Kapewa sifa gani ya kileleni kule? Wa innaka la ala khuluqin azim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم هو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ndugu zangu waislam, kumalizia khutba yetu. Sisi ni Waislamu na Waislamu tuko wengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sisi kama Waislamu si kwa rangi zetu, na hilo Waislamu waelewe, wala si kwa majina yetu, wala si kwa makabila yetu, wala si kwa mavazi yetu. Sisi tumekuwa ni Waislamu kwa sifa fulani na tabia maalumu tutakaposhikamana nazo. Kwa hivyo Uislamu utabaki ulipo. Atakaye ufuata Uislamu atastahiki kuitwa Muislamu. Awe mweusi, mweupe, mwarabu, ejemi, awe atoka Afrika, Ulaya, almuhimu yeye kajilazimisha na zile sifa za Uislamu, anastahiki kuitwa Muislamu. Na kafiri atabaki kafiri hata kama ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo lazim tulielewe. Mungu anapoeleza Waislamu, tukija katika wake utaona Uislamu uko kwingine na Uislamu tupo kwingine. Mwenyezi Mungu azungumza Uislamu ni dini, neno lenyewe limetoka kwa maana ya amani. Na Mungu wetu kwenye majina 99 moja wapo ni amani. Na tukisali sisi salamu alaykum, salamu alaykum, na tukiamkuana salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini ukija katika wake ambao ni uchungu, damu zote humwagika kwenye dini zetu au kwenye madola yetu na nchi zetu za Kiislamu. Hakuna hata mmoja atalipinga hili. Ndio kweli. Tunapozungumza Uislamu nusu yake ni usafi. Nusu ya dini ya Kiislamu ni nadhafa. Naam, usafi wa kila kitu. Usafi tukiwa hai paka maiti yetu. Mtu ambaye hafai yuenda zikwa kuoza na mambo yamalizike, bado tuambiwa tumuoshe, tumweke mafuta mazuri, tumveshe nguo nyeupe. Yote hii ishara kwamba dini yetu misingi yake ni usafi. Lakini angalieni jamii zetu. Usiseme na watukana ama kujitukana mwenyewe, lakini ndio ukweli. Ukitaka kuamini hilo, nenda kwenye nyumba za Mungu ambapo ni misikiti, ingia chooni, utapata kujua Waislamu ni watu aina gani. Wala hatusemi Uislamu, twasema Waislamu, tuvumilieni, tujirekebisheni.
Tunapozungumza uadilifu, neno adil limekuja kwenye Qur'ani sana, hakuna neno lilokariri kwenye Qur'ani kama uadilifu. Lakini wallahi nenda katika dola zetu, viongozi mustamarin wanaowafanya wanadamu wanyonge, wanaowadhalilisha, na ukizungumza Sheikh umalizikia jela. Hadi hakika hadha Islam. Mimi nawaambia ndugu zangu Waislamu, baada ya khutba hii kila mmoja wetu afaa kujiuliza, simama kwenye kioo ujitazame, lakini usiangalie kofia uliovaa wala kanzu wala sura zako zafanana na kabila gani wala ni mweupe au ni mweusi. Kisha toka kwenye sura zako, nenda ndani kule ukatafute jawabu ya swali hilo, wewe ni Muislamu? Balil insana ala nafsihi basira. Wala usidanganyike kwa kusifiwa na watu, sote hapa tuweza kufanyiana mujamala, wewe mtu mzuri, ah mashallah Sheikh Yusuf wa hakadha. Lakini wewe mwenyewe ndani wajijua ni mtu aina gani, wewe ni Muislamu? Jawabu unayo wewe, na mimi ninao yangu mwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلوا وسلموا على رسول الله. قال الله عز وجل: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح أحوالنا. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم اهد شبابنا. اللهم انصر ضعفاءنا. اللهم فك أسرانا. اللهم فك أسرانا. اللهم فك أسر علمائنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا إلى طريق الحق وإلى صراط المستقيم. وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أقم الصلاة.